hawa watu wa Bekex na Broadway kwa msaada huu wa bel 500 za unga wa hata na umeandikwa kabisa ni wa response ya mambo ya COVID-19, nimeandikwa hapa isiuzwe, kutupatia sisi Isiolo County. Tunashukuru sana kama kamati ya COVID Emergency Response Committee. Tuko na mkutano wetu leo na tumepokea hivi chakula na tunashukuru sana, ili tuweze kuangalia the most vulnerable in our society. Mfano mmoja nitatoa tu, kwa sababu ya corona tulisema wale machokora wa town tuliokusanya wote tukaweka mahali moja, kwa sababu wale watoto walikuwa wajua watoto mambo social distance kuambia inakuwa ngumu. Tumewafika mahali tukaweka, tukaununulia manguo kwa sawa, ni chakula tu anakosa kosa. Kwa hivyo tutatoa nyingine hapa pia tuwasaidie hao, alafu na wale ambao wako na shida kabisa huko vijijini na mashinani, ili waweze pia kusaidika. So again, thank you so very much, Bekex and Broadway Company. We are giving to the governor, Honorable Abdi Kuti, 500 bailers, which is equivalent to about 6,000 pieces of 2 kg packets. That is worth about 650,000 in terms of money. So basically, we want to support this community because they are also supporting us in doing business. We largely sell our brand here, and we are also hoping soon. We also been selling this flour and the Obama brand that we have in this market. So it's a way of giving back to the society, and we are confident that this will reach the most vulnerable people. I want to appreciate, I want to thank you. Secondly, this donation is meant for the right people. We want to assure you that, as you said, that it's not for sale, it will not be sold.